Wewe ushaipelekwa kwa Airbnb? Hapana, hata sijui, zote nilikuwa nauliza. Airbnb meaning yake ni nini na kazi yake ni nini? Ndio nikaelezewa. Sasa nilikuwa naona mwenye alitoa hiyo idea ya Airbnb alikuwa na idea mzuri. Huyo shetani tu ndio amekuja kuingilia watu na kuharibu heshima ya hiyo nyumba. Wacha niseme nyumba. Mwenye alianzisha alifikiria, kwa sababu hata mimi nikibarikiwa na ndoa suu nitatamani tuende house na familia yangu, na hiyo English is not my thing. Hiyo Airbnb hiyo sasa sababu ni mzuri, utapigia familia yako, mpaka hata mtu yako mnaenda mnajienjoy at least outside from your environment. Na nikuulize, maybe kwa wasichana wengi vitu zina happen wanapatana kwa dating site. Wewe ushaipatana na mtu kwa online? Mtu kwa online tu hizi ma site za kwanza za online unapata, ama ushaikuwa kwa dating site wewe? Sasa mali safi. Unajua dating site? Sijui. Dating site ni hizi online zenye watu wanaenda kutafuta wanaume huko. Sijui. Mimi ni mtoto ya marafeta, tukufunzwa mambo kama hiyo. Hata kama tunabeba simu, hii simu ni ya kurusi kutuma pesa, kuona YouTube na vitu kama hivi. Sijakuwa kwa hiyo environment ya hiyo vitu mingi sana. Alafu niende sasa nitafute nini huko? Na hapa within mimi kuna wanaume naweza waona macho kwa macho, wanione na roho iongee. Sasa sioni haja ya huko. Alafu jambo lingine, siwezi walaumu wenye wameua ama wenye wameua, kwa sababu pia mimi naona ni shetani. Ni shetani anajaribu kupigana vita na ndoa, kwa sababu ndoa iliidhinishwa na Mungu. So ni kama tu ni shetani anajaribu kutumia kila namna kupigana vita neno la Mungu lisitimie. Na maybe kwa wasichana ambao wanafanya hizo vitu kwenye Airbnb bila hata kutafuta pesa, wataki kufanya kazi, unaweza waambia nini? Mimi naweza sema eri uuze mboga ama uchukue nduku uje na upate pesa yako liga. Dan, upate pesa yenye huenda hautakula. Sijawahi ona watu wenye wanafanya hiyo biashara wakifaulu in life. Sijui kama wako tuko kwetu, sijaona watu wa hiyo biashara sana. Alafu unajua kama hauko na interest na hiyo business, hautataka kujua sana kwa sababu haikuhusu. But sidhani kama biashara illegal kama hiyo. Hii kitu tunabeba kama ladies ni kama hata jua ioni. Sasa ukikubali kila mtu aone, si umetenda dhambi? Mbona una waste dhambi? Na ni kitu Mungu mwenyewe aliona.